karibu sana kati 80 secret. Huu ni mwendelezo wa matukio ambayo yamefanyika katika siku ya kuzaliwa ya Zari zaidi katika sherehe tuseme. Kwa sababu alizaliwa tarehe 23 Septemba na ulipofika mwaka huu hapa tarehe 23 Septemba mbili kiduarisho amekuwa Zari the boss lady akisherekea siku yake ya kuzaliwa. Na watu wengi walifanikiwa kumuishi happy birthday, ukamuishi wale muishi, na tumeona pia watu kutoka Tanzania na sehemu mbalimbali akiwemo Uncle Shante pia amemuishi happy birthday Zari na Hassan the boss lady. Lakini hapo ni sehemu kama tuseme kwenye red carpet fulani ambayo ni sehemu ya kupiga picha na kufanya mahojiano na nini. Hapo tutamuona Zari na Hassan akiwa anapiga picha na kuna makameramani kibao ambao wanampiga picha. Hapo kuna marafiki zake na ni shule ambayo kiukweli kwa maskini hatuwezi fanya. Hizi mambo zinafanya na matajiri tu. Hapo na marafiki zake, hapo niko na wanae, hapo ni Tifa na Milan wote, hapo kuna shoga yake anapiga picha huko na furaha, kuna kinoma noma. Tunaona jinsi gani ambavyo wanaishi kwa raha mustarehe na kwa amani. Na sijajua ni kwa nini hii hakuna social distance, sababu unaona wanakaribiana na wanakumbatiana. Labda huenda ikawa ni wakati wanaingia naona hapa walipima, labda walifanya check up zao za COVID-19. Maana South Africa ni nchi katika nchi ambazo zimeathirika sana duniani. South Africa pia imo inashika kwenye tano bora, kwenye 10 bora, haitoki humo ndani South Africa. Hapo naona Zari na Hassan amekubaliana mashoga zake wanapiga picha sana, na sijajua kuhusiana na COVID-19. Hapo tunamwona yuko na shoga yake na huyu mshikaji msijui, lakini amekuvaa mask japo wameshikana na nini. Ah, jamani yule ambaye alinunua ile gari alafu kaandikwa baba lao, alafu ndo kumwambia shemeji yako akikuja tutampa ile ya kwake. Of course nimekumbuka hapo jamaa. Hapa tunaona mashoga wanaongea na nini. Ni shule kikweli ambayo imependeza na imefana kinoma noma, japo watu sio wengi. Ni shule ya kitajiri imefanyika watu wachache, alafu ni sosi ya kumwaga maandalizi makubwa na mazito ambayo tunayaona amefanyika hapo. Naona watoto wake Zari na Hassan, hao wote ni watoto wake. Sasa hao wote ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Zari na the boss lady ametimiza miaka 40. Ametimiza miaka 40 Zari na Hassan, miaka 40 ambayo ametimiza, na ili si jambo la kitoto. Katika Instagram yake Zari na Hassan ana followers milioni 8.2. Of course yeye akiwa amewafollow watu 127 tu, na ana posti 1592. Na huyu ni boss kama unavyoona katika profile yake hapo ya Instagram. Maelezo yote ameweka hapo Zari na Hassan, na ni mtu ambaye kiukweli huwezi amini kwamba huyu bibie ana miaka 40, kwa sababu bado anaonekana ni beautiful. She's beautiful kama unavyomuona hapo, ni mtoto ambaye ametulia kwa kweli na anapendeza zaidi. Hapa ni TATZ Creative, mnaitwa Pro Vocalist Presenter, the best bass vocalist generation. I go by the name Joe Silver, the best. Don't forget that my name, because she got one. Don't forget all the way. Also, she call me International Swagger, baby. Holla, baby. You know what it is?